monde tu vas qui a on écrit à Katuoni, ne quelque quoi renétié, Boloni na Mosine. Pala ishirika ya African sanddam inakwata ni naene ndi maba Katuoni ndo idio ketaba mama nenge sanddam mama nenge materials na mama nenge manpower na maungwala mamoko takususa kila kitu keta backfilling mama nenge mwanyo smande nacho idita Job Tuta Foundation ni matukuli ndie tuko matethe sekusu keki ya backfilling kwa kia material katika box ya CD ina tibibe ipna wama kama ukuta nikaenda wethi kisiyo kini cha Afrika o kitu meketa drift kana kia wakila makatumi ya kwa access kuma kwa kuluni makila nili kwa mpata mwusi na kwa access area isi ya KE anduma KE kwa jumla meno tanu nundu itina watu amina kusijaba na maende ya na mpangosu wa kwa kia drift njia ida ya vii kukana nimepitha mena kiwuki ingi nundu kwa sisi ya ulujejo ambeli ida ya silanga nimepitha mena kiwuki na nipotu ukulia na mwazo kengyo mapuati ya ni kiwuki hiki tonye kiwuki kwa mba kiwuka anu hivyo no kitu mekini kwa kumi sini hithi tajua Tuta Foundation hithi pete kiyo wita mwazo na jitu wa sisi na kuona matiru ya mwe memaneki waba hithi ya kumilanga likuwe hengi yende na kuse mwazo ya sisu kwa pala wewe ya mwingi monote utonyeka na moko. Yasia mundu adhimwa na usiwa katunga kroko oku misini kila kitu kita returning back to the society ndizo utungi apart from witu mheshimiwa Job Tuta mubea mundu akwitha ila proposal isu inayet yonandu ma KE ward ndane milea na nuna atuige nitwe kie juhudi ile tonyekana nikana mupango uo mundu uthe utonye kutonyekana.